jioni hii na usiku huu, na hata somo hili naomba Bwana nipe neema ya kunifundisha katika upako wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako katika jina la Yesu. Amen. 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 Somo nimeweka kichwa baadhi ya vitu vya muhimu kuhusu wanaume. Baadhi ya vitu vya muhimu kuhusu wanaume. Jambo la kwanza ni aina za wanaume. Nafikiri ni Edwin Lewis Cole anasema you can be born as a male, but to become a man you have to grow up. Unaweza kuzaliwa na jinsia ya kiume, lakini ili kuwa mwanaume inabidi ukue na uwajibike. Aina ya kwanza ya wanaume ni wanaume vijana ambao wamefikia umri wa kubalehe. Hawa ni wanaume ambao ni single, hawajapata wenzi. Kwa unaweza kuwa kwenye kundi hilo na unatazamia kuingia kwenye ndoa. Kwa kwenye kundi hili unahitaji kujiandaa kuingia kwenye ndoa. Aina ya pili kabla sijataja aina ya pili, ni nini ambacho huyu ambaye yuko kwenye hili kundi linaweza kuwa kwenye miaka 14 mpaka 20 na hapo katikati. Kwa hiyo kuna swala la maandalizi ya kuingia kwenye ndoa, uchaguzi wa mwenzi sahihi ni jambo ambalo walio kwenye hili kundi wanapambana nalo. Lakini aina ya pili ya wanaume ni wanaume walio huyu mwanaume anaitwa mume na mke wake aliyemwoa, na baada ya kuingia kwenye ndoa, hawa wanaume wa kundi hili wanaingia kwenye nafasi ya baba. Baba ina maana kama wamepata watoto. Kwa hiyo si kila mtu aliye kwenye hili kundi anakuwa baba mpaka apate uzao. Kwa hiyo ndoa inakupa nguvu ya kuwa baba. Lakini pia nimejifunza kwenye kukaa katika huruma, kukaa kwenye ushauri. Wakati mwingine wako wengine ambao yuko kwenye ndoa lakini bado hajawa baba, kwa sababu kupata watoto pia ni vita vya kiroho. Shetani pia anapambana kwenye hilo eneo. Kuna mifano ya watu ambao hawafahamu wako kwenye haya mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kwenye hili kundi ndio tunapata hili andiko la Petro wa kwanza 3:7. Petro wa kwanza 3:7. Petro wa kwanza 3:7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kwa hiyo huyu mwanaume ambaye ni mume, andiko hapa linasema anatakiwa kukaa na mke wake kwa akili. Wengine wanatafsiri hiyo kukaa na mke kwa akili, kukaa na mke kwa ujanja, lakini ile ya Kiingereza inasema kukaa, enyi waume kaeni na wake zenu kwa maarifa. Kwa ile akili ni maarifa, kujua mahitaji ya mke wako, anahitaji nini na kadhalika. Kujua pia mahitaji ya familia, sababu unaweza kuwa ni mume lakini pia ni baba. Kwa hiyo kaa na mke wako kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na mke wako kwa akili. Nilisikia story juzi hapa, wakina mama wanaongea sana. Si kila kitu unachokisikia inabidi umpe taarifa. Kuna mama mmoja alimwendea mchungaji, akamweleza aliyoko moyoni anayemsumbua, na baadaye akamweleza na mke wake juu ya yale aliyosikia kwa ile mama fulani. Mama mchungaji naye akamweleza mtu mwingine wa karibu, yule mtu wa karibu akamweleza mtu mwingine, na baadaye taarifa ikamrejea. Si kama naeleweka? Kuna vitu vingine ambavyo unaweza kupima kwamba hili inabidi nikae naye, kifua changu kinatosha, lakini lingine unaweza kushare. Kwa hiyo ndio hiyo, kaa na mke kwa akili. Si kama naeleweka? Kwa hiyo ile tafsiri ya Kiingereza kaa na mke kwa akili, maana yake kuwa na maarifa, kujua anahitaji nini. Si kama naeleweka? Amen. Ningeweza kufafanua zaidi, lakini nimeona tu nisisitize hilo. Na kundi la pili, wanaume ambao waliooa wako kwenye ndoa, lakini pia ni muhimu kuangalia familia unayoangalia, sababu inategemea na mahali ulipo. Hata uzazi wa mpango ni muhimu pia kuzingatia. Hauzai tu kuendelea kuzaa, sababu watoto unazaa pia unaangalia uwezo wako wa kuwatunza watoto. Hauzai tu ili mradi kwa sababu uzao unao, kwa hiyo wewe unashusha tu zao. Ni muhimu pia kuzaa kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesema hapo na nyinyi mmesikia. Amina. Kundi la tatu ni wanaume ambao wamekuwa sasa mababa, na wanaume ambao wako hapa sasa hivi wameshakuwa ni mababa. Mzee Nyoni nafikiri ni mmoja wapo, na mimi pia ni mmoja wapo. Kwa hiyo ulizaa watoto, umelea, wameingia kwenye ndoa na wamepata watoto, wale ambao sisi mababu tunaita wajukuu. Hili ni kundi lingine. Na mkumbuka rafiki yetu wa Botswana, yeye aliwahi kupata wajukuu, akasema amejifunza kwamba inabidi kujifunza kuwa babu na bibi. Kwa kuna kujifunza kuwa baba na mama. Baadaye mnapokuwa na miaka imeenda, unakuwa babu na bibi. Katika kuwa babu na bibi, wakati mwingine ule ukali uliokuwa nao kwa watoto wako unapungua.
punguza kwa sababu wewe ni baba. Sio kila mara kutandika wajukuu. Wajukuu wakati mwingine tunalainisha kidogo, lakini mali pengine unaweza kumwambia mzazi wake amshughulikie mwenyewe. Kwa babu kidogo sio mtu wa kutandika fimbo kama vile ilivyokuwa ukiwa baba. Na wakati mwingine kuna wanaume wanaachia mambo ya malezi kwa kina mama, lakini unapokuwa baba ni muhimu pia ujifunze kushiriki malezi ya mtoto. Mama inawezekana ameenda sokoni kununua vitu, unaweza ukashiriki kumbadilisha mtoto nepi. Kwenye mtoto si wa pili wa ngapi, ibidi nijifunze, mwambie kunielekeze nepi mnafungaje. Kuna wakati akaniacha, ameenda kukesha kanisani, kwenye kanisa la Tebeke kwa walimu. Watoto kwa mwingine na cheki kama kuna mzigo huko nyuma umetokea, unambadilisha nepi. Nepi mero unambadilisha. Ndio hiyo kuwa baba. Kwa kuna vitu ambavyo kama baba inabidi ujifunze kwa watoto. Na wakati mwingine watoto huwa hawasemi, anapiga mateke kushukuru kwamba wewe ni baba unayefaa. Jinsi ambavyo labda umepunguza ule mzigo uliokuwa huko nyuma, ni nepi meroa. Wakati mwingine tu ni nepi, mtoto anakosa raha kwa nepi kuloa. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza kuwa baba. Amen. Lakini kuna kipindi pia cha kujifunza kuwa babu na bibi. Amen. Sasa hivi tuna wajukuu watatu kwa mtoto wetu wa kwanza, mjukuu wa kike na wa kiume. Juzi niliona huyu mjukuu wa kike wakati mwingine anarukaruka sana na kucheza. Mwalimu alipokuja yuko pale darasani, nimefika nimekuta ametulia na adabu ya hali ya juu kweli kweli. Mpaka nikamuuliza mamake, imekuwaje mbona huyu Shile ametulia katika hali ya utulivu ambao ni wa mwalimu wake alipokuja. Akasema hivi ndivyo anavyokuwa shuleni, wanasema ana adabu sana na ni mtulivu, ni mpole. Lakini wakati mwingine akiwa nyumbani ile mirukoruko inakuwa mingi. Kwa hiyo ndio hiyo kujifunza kuwa babu, kuwa bibi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo nimeangalia aina ngapi za wanaume? 3. Wale ambao wamebale wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, kundi la kwanza. Kundi la pili ni wale ambao tayari wako kwenye ndoa, wanapata watoto. Kwa hiyo mwanaume anakuwa baba, mwanamke anakuwa mama. Kundi la 3 ndio hili na sisi ambapo ndio tuko huko la kuwa babu na bibi. Sasa naenda jambo la pili. Jambo la pili la muhimu kwa wanaume ni kuwa na nguvu za kiuchumi na kifedha. Kuwa na nguvu za kiuchumi na kifedha. Na hapo ni muhimu sana wanaume kutafuta kitu cha kufanya uwe na uchumi, uwe na uwezo wa kifedha. Kwa sababu hata swala la kuoa kwa mwanaume sio swala la kuamua tu kwamba sasa naoa. Kuna mwingine hata uwezo wa kujilisha wewe mwenyewe ni tabu, bado unalishwa. Kwa hiyo wazo la kuoa linakuwa mbali kwa sababu uchumi wako haujakaa sawa sawa. Sijajua kama tuko pamoja. Adam kwenye Mwanzo 2 kabla hajapewa mke alipewa kazi ya kuihudumia ile bustani. Kwa hiyo kwa mwanaume kuwa na kitu cha kufanya
kukuwezesha kiuchumi kinatangulia kabla ya kuwa na wazo la kuoa, kupata mke. Sababu kuna watu wengine ambao wanategemea kila kitu uchangiwe mpaka mahali. Halo? Na vitu vingine inabidi wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuviraise, afu watu wengine katika ile kanuni ya mwenyekiti atapewa na kuongezewa zaidi. Kwa hiyo mwanaume inabidi uwe na kitu, lakini watu wengine wana kuongezea hata kama ni kuchangia. Afu jambo la ajabu, watu wanaanza kuchangia kwa ajili ya harusi ukaoa, lakini hawachangii kwa ajili ya wewe kuendelea kuishi na kumlisha mke wako. Michango inakuwa imeshakoma. Kwa hiyo nguvu za kiuchumi, wapendwa, ni za muhimu sana sana. Wakati natafakari leo, nikamkumbuka mtu mmoja anaitwa Yusufu. Wakati akiwa na miaka karibu 30, ndoto zake zinaanza kutimia. Kabla ya kuoa kwa Yusufu, ni ndoto kwanza kutimia. Anainuliwa katika nchi ya Misri. Na Farao baada ya kumuinua kuwa gavana, ndio baadaye anamtafutia mke. Kwa hiyo mwanaume unapofanikiwa, ndipo hata pia wazo la kuoa, kupata mwenzi linapata nguvu. Sababu kuna wengine hapa mesha kumaa vya kutosha, unatakiwa kuwa na mtu anayekupikia, anayekupokea begi unalorudi kutoka kwenye shughuli. Amen. Amen. Lakini uchumi wako kama hujakaa sawa, hilo wazo litakaa pembeni. Kwa hiyo ni muhimu wanaume kupambana, na wakati mwingine kwenye mapambano haya ya kiuchumi usichague kazi, uwe tayari kufanya chochote. Kuna watu ambao wamekutana nao ambao hawana kazi, lakini akawa tayari kufanya kitu fulani. Hata anapoenda kwenye interview, wanauliza unafanya nini, wanamwangalia huyu anayefanya chochote kuliko yule ambaye hafanyi chochote, yupo tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana, na uchumi unahitaji kufanya kazi kwa bidii. Kuna watu wana vyeti vyao, lakini shughuli zingine hizi za kawaida ambazo zinaweza kufanya uchumi wako ukakua, ukaongezeka, inabidi uwe tayari kuzifanya. Huko Ulaya na Marekani, wakati kabla sijaenda, nilikuwa nafikiri kwamba kuna mitaa ambayo ukienda utaokota dola. Lakini nilivyoenda 2001 kwa mara ya kwanza, mimi na mke wangu hatukupata mtaa wa kuokota dola. Lakini tulikutana na stori za watu ambao wengine wanafanya kazi 3 kwa siku. Anaanza kawa analala masaa 6 kwa siku ili maisha yake yaende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile hali ya kujitoa kufanya shughuli mbalimbali, hata shughuli zingine ambazo sio zile ulizosomea. Maana kuna watu wengine wana makaratasi ya vyeti, hata kazi fulani ndogo ndogo za kawaida zikipatikana haiko tayari kufanya. Inaanza kuwa vigumu sana kupenya kiuchumi. Wanaopenya kiuchumi ni wale ambao wako tayari kufanya hata shughuli ndogo ndogo, anafanya. Si kama tuko pamoja? Kwa hiyo kuwa na nguvu za kiuchumi ni jambo la muhimu sana sana kwa wanaume. Na nafikiri Jumapili nitagawa karatasi za haya maombi, huu mwongozo wa maombi kwa ajili ya wanaume, ambao pia tumeweka pia na mambo ya kiuchumi. Bwana
Yesu asifiwe. Albert Einstein aliwahi kusema hivi, try not to become a man of success, but rather try to become a man of value. Usijaribu kuwa mwanaume wa mafanikio, lakini uwe mwanaume wa thamani, a man of value. Kwa hiyo unachotafuta kwenye maisha, usitafute mafanikio, tafuta thamani yako iongezeke, hata watu wakuone wewe ni wa thamani kwenye eneo fulani. Huwezi kufikiria juu ya ndoa kama hujajiandaa jinsi ya kupata kipato. Na baadhi ya wanawake wanasubiri wanaume ambao wana nguvu za kiuchumi, wamekaa mkao kwamba tuangalau nimpate mtu ana gari lake, ana kazi yake, ana biashara yake, anioe. Wapo wakina mama dada wana mkao huo, lakini kuna wengine hawasubiri amtegemee mwanaume naye anafanya kitu cha kumwingizia kipato. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hili ni la muhimu sana sana, ile kuongeza kiwango chako cha kipato. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sisi kama tuko pamoja. Clint Eastwood anasema hivi, what you put into life is what you get from it. Kile unachokiweka kwenye maisha ndio hicho unachokipata kutoka kwenye haya maisha. Ukiwekeza bidii, unafanya vitu vyako kwa bidii, unaanzisha vitu na kufuatilia, utaanza kuvuna kwenye kile ulichowekeza. Hili ni jambo la muhimu. Jambo la tatu, tunahitaji kuwa na maono maalum. Kila mwanaume uwe na maono, picha ile ya vile utakavyokuwa baadaye. Hata kama sasa hivi unahangaika, kuna vitu haviendi, maisha ni kama ya ubabaishaji, lakini uwe na maono ya future yako. Maono hayawezi kuwa ya 2024, lakini maono yanaanza kawa ya vile utakavyokuwa kesho, vile utakavyokuwa baadaye. Kwenye Mithali 29:18 inasema, pasipo maono watu kosa kujizuia. Mithali 29:18, pasipo maono watu wacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Na hili neno maono nilipolifuatilia siku moja, ni kile ambacho Mungu anafunulia. Sio tu maono ya kuokota. Mungu anakupa ufunuo, alafu unaona future yako, unaona wakati wako ujao. Kwa hiyo hata kama maisha yako yamekuwa na ugumu na utata, bado hapo ulipo sio pale Mungu anapokupeleka. Mungu anakupeleka mbali zaidi. Amen. Na ile picha ya kule anapokupeleka mbali zaidi ndio inaitwa maono. Amen. Kwa hiyo ni muhimu uwe na picha ya baadaye wewe utakuwa nani, ili halina mjadala, na hili litakufanya mwanaume utoke hapo ulipo. Ile picha ya maono yako, unataka kuwa nani, ni ya muhimu. Yusufu alifanikiwa kwa sababu alikuwa na maono, na maono aliyapata kwenye ndoto ambazo aliota. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo maono ni ya muhimu sana, kuona ile picha. Kama maono bado hujayapata,
ili akufunulie uone kule unapokwenda ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la 4, unahitaji kujua karama na vipaji vyako. Mafanikio hayapo tu kwa sababu ya vitu unavyovifanya, lakini kugundua unaweza nini, vipaji vyako, karama ambazo Mungu amekupa. Kule kwenye karama na vipaji ambavyo viko ndani, huko ndio ambapo umebeba mafanikio yako. Tusome Mithali 18 mstari wa 16. Mithali 18:16. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Tafsiri nyingine nasema karama ya mtu, ile zawadi maana karama ya mtu humpatia nafasi. Kwa hiyo karama yako inaweza kukupatia nafasi. Unawaambia watu nipishe, niko kwenye karama yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kujua vipaji, kujua karama zako unaweza kukuinua katika maisha yako. Kuna mwandishi mmoja kule Uingereza aliandika vitabu, akampeleka kwa wachapaji, wakakataa kwamba hii vitabu ni kama takataka. Akarudi tena mara ya pili, mara ya tatu, walivyovichapa vile vitabu, huyu mtu akawa maarufu sana duniani kwa vile vitabu alivyoandika. Kile kilichomwinua ni karama ya kuandika. Kwa hiyo kuna mwingine, ili uinuke kwenye maisha yako, tembea kwenye vipaji ulivyo navyo. Vile vipaji vinabeba kuinuliwa kwako, vinabeba kulipwa kwako. Hao baadhi ya wachezaji kama wakina Messi, wakina Ronaldo, ni vipaji ndio vinavyowafanya nini, waendelee kupeta katika maisha. Kwa hiyo hata watoto tunapowalea, tuwalee pia kwenye vipaji ambavyo wanaweza wakafanya vizuri. Sababu si kila mtu atakayesoma maisha yake yatafanikiwa. Kwa hiyo kumlea mtu kulingana na mchepuo ule ambao anafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kijana, ni muhimu ujue karama ambayo Mungu amekupa. Hata kanisani usikae kwa hasara, tujue karama zetu. Unaweza kuwa ni mwalimu, mwinjilisti, unaweza kuwa ni nabii. Kama nabii unaweza ukawa mwonaji, na maisha yako Mungu akainua kulingana na karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nadhani hilo limeeleweka. Kwa hiyo kuinuliwa kwako kwenye vipaji. Kwa nini Daniel kwenye kitabu cha Daniel wafalme karibu 4 ambao aliwatumikia, kwa nini alikuwa anainuliwa? Kwa sababu alikuwa na kipaji cha kutafsiri ndoto, kipaji cha uongozi. Wakina vijana wale watatu, wakina Meshaki, Shadraka na Abednego, waliinuliwa kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa tayari kumtumikia Mungu na walikuwa tayari kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo Yusufu aliinuliwa kwa sababu ya kipaji chake cha kutafsiri ndoto. Hata alipowekwa gerezani,
Kile kipaji ndio kilichomtoa gerezani. Yule aliyemtafsiria akasema kuna mtu kule gerezani, huyu ana uwezo wa kutafsiri hilo. Na kweli aliposimama mbele ya Farao, Farao baadaye anauliza, tupate wapi mtu kama wewe? Hata yeye alipotoa pendekezo kwamba hii jambo linahitaji mtu mwenye uwezo wa kusimamia, Farao akatambua mna mtu mwingine, hii kazi inahitaji mtu mwenye CV kama wewe Yusufu. Kwa hiyo Farao alikuwa na ule uwezo wa kutambua. Wakati mwingine kuna mahali mtu anaweza usifanikiwe usipotambua wale unaowaongoza wanaweza nini. Wakati mwingine tunapoleta kama ni kampuni, unawaleta watu ambao wanaweza kufanya vile ambavyo wewe huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wapendwa, kuinuliwa kwetu kuko kwenye vipaji. Kila mtu aliyeko hapa kuna kipaji, kuna talanta, kuna karama, kuna huduma. Lakini si wote wanaojua huduma zao. Mwingine unaweza kafa hajui huduma yake ni nini ambacho Mungu amepitia. Mama mmoja alikuwa kwenye kanisa hajawahi kusoma. Akamwambia Mungu, mimi siwezi kuwa mwalimu wa Sunday school. Sijui kusoma. Nionyeshe karama yangu. Mungu akamwambia aanze kutembelea wagonjwa majumbani, kuwaombea. Na alipoanza kazi hiyo, Mungu akampa na neema ya kuanza kusoma Biblia. Kwa hiyo anawasomea hata mistari. Kwa hiyo kwenye karama ndio huko ambapo kuna kuinuliwa. Huyu mama akawa anatafutwa watu wagonjwa wale ambao ni mahututi, wameshindikana. Nasema tukamwita mama fulani. Anakuja naomba, gonjwa anapona. Amen. Swali la kujiuliza, je, unajua karama yako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vipaji viko vingi. Ilikuwa kwenye 2002 nikaanza kujua kwamba nina kipaji cha kuandika mashairi ya Kiingereza. Kwa mashairi yakaanza kunijia, nikawa naandika. Na sasa hivi niko kwenye hatua za mwisho za kitabu changu cha mashairi kinachoitwa Mashairi ya Kutia Moyo ya Prosper Ntepa. Poems of Encouragement by Prosper Ntepa. Kuna mashairi zaidi ya 70. Nikiwemo shairi moja kabla Trump hajaingia kwenye hiki kiti, kuna shairi niliandika ambalo lilikuwa linatabiri kwamba kuna Trump atashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ikatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo vipaji vingine, kuna watu kwenye makaburi ni sehemu ambayo ina utajiri mkubwa sana. Wengine waliokuwa na maono, waliokuwa na ndoto, waliokuwa na vipawa, wengine wakazikwa navyo. Na mwingine alikuwa na maono ya kuandika kitabu akafa nacho, hakuandika kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunawatia moyo, muhimu sana kutembea kwenye karama, vipaji na talanta tulizonazo. Amen. Jambo la ngapi sasa? La 5. Nafikiri kwa leo tutamalizia na jambo la 5. Wanaume tuwe mstari wa mbele kuwaleta wanaume wenzetu. Tuwe mstari wa mbele kushuhudia wanaume, kuwaleta wanaume wasiookoka kwa Yesu. Kwenye hili kanisa letu wa kina mama, kina dada ni wengi kuliko wanaume. Kweli sio kweli? Na inakuwa rahisi mwanaume kumleta mwanaume mwenzake kwa Yesu. Nashukuru wakina mama kwa kazi nzuri wanayofanya. Lakini naliona hili ni jambo ambalo nabidi liwe lengo letu kama wanaume. Na naomba nisome Mithali 11:30. Mithali 11 mstari wa 30.
Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Kwa hiyo maombi yangu kwa Mungu kwamba wanaume tulioko hapa tuwe na hekima ya kuvuta roho za nani? Za watu, kuwaleta wanaume wenzetu kwa Yesu. Ushuhudiaji iwe lengo letu. Kama kila mwezi kila mmoja akamleta mwanaume mmoja, muda si mrefu idadi ya wanaume itakuwa kubwa kuliko idadi ya wanawake na wakina dada. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hili ni jambo la muhimu sana, na niongezee mstari huu kwenye Wakorinto wa pili 5:18-19 na 20. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo hapa anasema alitupa huduma ya upatanisho. Lakini mstari wa 19 anasema ametia neno la upatanisho. Sasa huwezi kufanya huduma ya upatanisho bila kuwa na neno au ujumbe wa upatanisho. Ili kuwaleta watu kwa Yesu, inabidi tujue tutawapa ujumbe gani. Na tracts ambazo tumeziandika zimekuwepo hapa na hata ofisini zile zipo. Ukipata ule ujumbe ukauelewa, ukausoma, unapata ujumbe wa kushuhudia kwa watu ambao hawajaokoka. Amen. Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Kwa kama wanaume tuweke lengo la kuongeza idadi ya wanaume kanisani. Uwezo huu tunao. Amen. Na nia ya kufanya kazi hiyo pia tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sababu ya kufanya kazi ya kuwaleta wanaume wengine kwa Yesu pia tunayo. Amen. Amen. Kwa hiyo nawatia moyo, hebu kila mwanaume kila mwezi tulete angalau mtu mmoja kwa Yesu. Amen. Na mimi pia nitakuwa mfano wa kuleta mtu mmoja kwa Yesu, na mimi nitaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuifanye na Mungu atatupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niliyokuwa nayo ndio hayo. Nawashukuru kwa kunisikiliza.